Niseme sasa. Kristina Washira, CHV wape wape. Nini mesema muhimu kwa discussion ya leo? Kenye mesema muhimu kwa discussion ya leo? Kenye mesema muhimu kwa discussion ya leo? Nimesema muhimu kwa discussion ya leo, nimejua ile mashida yenye community wanapitia na vile wangetaka tu wafanyiwe na county ama na hata sisi wenye tunawatembelea kwa house wenye wana mashida yenye wanapitia ngine tunaweza wasaidia ama kuripoti kwa report zetu za monthly. Na solution gani imesema imekufurahisha? Solution imesema ikanifurahisha ni kuwa sisi kama wana community tutaweza kubeba responsibility yetu na tutengeneza drainage na mahali pa kupata taka na sisi wenyewe tumejua kana kwamba health inatuhusu sisi wenyewe. Kando na watu wengine kuingilia, wewe mwenyewe unapaswa ipepe kama jukumu lako. Personal dream yako kwa discussion leo nini? Ni kuwa kwa muda ama siku zijazo nitaweza kuwa na mazingira bora kuliko yenye niko nayo sasa hivi. Na tunaweza tu kusema kuhusu afya. Kuhusu afya. Mimi ningesema kuhusu afya ni wakati mwingine watu wetu wanaumia sana wakati wanaenda pale kwa hospitali wanapata hakuna madawa. Ningeomba tupeletewe madawa, tuleta ukifanyia mtu lifalo akienda mahali pale anapata madawa hata kuja kulalamikia aliende ulimwambia huo hospitali ni ya bure lakini amepata hakuna nini, hakuna madawa. Ningependa tu serikali tuletee madawa pale kwa facility yetu ndiposa tuweze kuwa na madawa ya kusaidia community yetu. Basi.